Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Taarifa za mvua katika baadhi ya maeneo zinaonyesha kuwa zimeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na hadi ilipofika saa 3 asubuhi leo maeneo ya pwani ya kusini, hasa maeneo ya Naliendele, ndio yalipata mvua zaidi ya milimita 51.4 kama tunavyo katika ramani hii. Na ambapo usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa nchi, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati magharibi mwa nchi maeneo kanda wa Ziwa Victoria kutakuwa na ngurumo za radi, lakini pia katika maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika sehemu chache. Kwa siku ya kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo hayo tunatarajia kuwa kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika sehemu chache, na hali ya joto inatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na yale maeneo ya visiwa vya Unguja. Wakati huo hali ya bahari inatarajiwa kuwa si shwari kutokana kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi kubwa, kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kaskazini mashariki, na hali ya mawimbi inatarajiwa kufikia zaidi ya mita 2 katika maeneo hayo ya bahari. Hivyo watumiaji wa bahari mnashauriwa mchukue tahadhari kwa siku ya kesho. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo hayo yote tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, wakati maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo haya kutakuwa na hali ya ngurumo za radi katika sehemu chache, na upepo wa Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kaskazini mashariki, na hali ya Ziwa Victoria inatarajiwa kuwa shwari. Katika maeneo ya Kigoma, maeneo ya Tabora na hali maeneo ya Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya mkoa wa Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Kati ya nchi hususan katika maeneo ya Dodoma na hali maeneo ya Singida kutakuwa na hali ya mvua, wakati maeneo ya Morogoro kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache. Maeneo ya Mbeya, Njombe, Iringa na hali maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Na wakati huo katika maeneo ya pwani ya kusini, maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara kutakuwa na hali ya mvua katika maeneo hayo. Alikadhalika upepo wa bahari katika maeneo ya pwani ya bahari, katika maeneo ya kusini mwa pwani ya bahari kutakuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa ambayo yatazidi mita 2. Vile vile maeneo hayo ni vema watumiaji wa bahari kuchukua tahadhari. Na wakati huo hali ya joto barani Afrika inatarajiwa kuwa ya wastani, ambapo katika maeneo ya miji mikuu hali ya viwango vya juu vya joto na viwango vya chini vya joto vitakuwa kama tunavyoona katika ramani, lakini kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 36 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Kutoka hapa hatuna la ziada, langu jina ninaitwa Tunza Sanane, asante na usiku mwema.